Ukweli mchungu. Hapo zamani za kale, tikiti pamoja na ndizi walikuwa ni marafiki waloshibana sana, na waliishi pamoja kwa muda mrefu, tena kwa miongo mingi sana isiyo na idadi. Siku moja, eneo lao walilokuwa wakiishi likajadika kumbwa na zahama kubwa sana. Na zahama hiyo ilikuwa sio nyingine bali ni zahama ya upungufu wa chakula pamoja na makazi mazuri ya kuweza kuishi, kwa kuwa hali ya joto ilikuwa imekuwa kubwa sana, hivyo hawakuweza kuhimili tena kuishi katika eneo hilo. Hivyo kila mmoja akaanza kuichanga karata ya turufu, endapo akiweza kuirusha basi iweze kumfaa mwenziwe. Yaani kila mmoja alianza kuleta mawazo pendekezi ambayo angeweza kumfaa mwenziwe. Rafiki yangu mpendwa Tikiti, eneo hili halitufai tena. Tulizoea kuishi kwa raha sana katika eneo hili, lakini sasa halikaliki hata mara moja. Na hii yote imechangiwa na shughuli za kila siku za binadamu. Binadamu amekuwa akikata misitu kwa ajili ya kuweza kujipatia nishati ya kupikia. Yaani ametumia misitu hiyo katika kujipatia kuni, pia ametumia misitu hiyo katika kujipatia mkaa. Hivyo sasa unaona makazi yetu sasa yameharibika. Hatuna chakula cha kutosha, mvua tena ndo kabisa hazipatikani. Tufanyeje rafiki yangu? Nahari ndiyo hii. Ndizi hakika aliweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa sana uliotoka katika moyo wake wenye maumivu na shutuma kubwa, akimnyoshia binadamu kidole kwa uharibifu mkubwa wa mazingira. Ndizi kijiti akakirusha kwa Tikiti, ili na Tikiti naye hawezi kuyanena yale yaliyomo moyoni mwake. Ndizi, hayo unayasema ni ya kweli kabisa. Nakumbuka kipindi tunahamia hapa, ilikuwa ni eneo zuri lenye kupendeza. Vipepeo walikuwa wakiruka kutoka ua moja kwenda ua nyingine. Lakini pia ndege wa kila namna wa rangi mbali mbali waliruka katika miti walioipenda, tena walipenda kuruka pamoja. Na si hayo tu, bali hata miti yote iliyotuzunguka hapa ilileta upepo mzuri. Lakini sasa hivi hakuna hata mti mmoja. Ndizi, unavikumbuka vile vijito vilivyokuwa vikitirilisha maji kwenda mabondeni? Sasa hivi sioni hata tone moja la maji linalotiririka kwenda huko bondeni. Sifahamu wakulima waliokuwa kilima kule mabondeni wako na hali gani sasa. Lakini hili ni dhambi walilolichuma kwa mikono yao na uharibifu wa mazingira. Hatimaye wawili hao waliweza kukata shauri, Tikiti pamoja na Ndizi, ya kwenda huko kutafuta makazi mazuri ya kuweza kuishi wao. Lakini kama unavyofahamu, hakuna jambo zuri linalokuja bila changamoto. Njiani walikutana jango kubwa sana. Oh, Ndizi, mimi nimechoka kweli. Siwezi kuendelea kutembea umbali huu. Inanilazimu nirudi nyuma, niende kule nilikokuwa nikiishi mwanzo. Sasa tazama jangwa lilivyo kubwa. Una uhakika gani huko tunakokwenda kama tutaweza kupata maisha mazuri yale tuliyokuwa tukiyataraji? Ndizi, wewe nenda zako. Mimi safari ndo kwanza imeishia hapa. Narejea katika mazingira yangu ya mwanzo. Tikiti alivunjika moyo baada ya kuliona jangwa lililokuwa kubwa kweli. Hakaamua kurejelea nyuma, lakini Ndizi bila dhahama yoyote akaweza kumwaga kwa busara sana na kisha kuendelea na safari.
nikutakie kila la heri rafiki yangu. Mimi ngoja niendelee kuzipata taabu na shida za kuweza kulivuka jangwa hili, ili niweze kutafuta maisha mazuri yatakayoweza kunifaa mimi. Safari akaianza ndizi ya kulivuka jangwa kubwa sana lililokuwa limesheheni joto la kutosha. Hakika miguu yake ilichomeka kweli kweli kwa joto lile la jangwa, huku kiu cha hapa na pale kikidisokomeza koo lake kutaka maji, pasina kupata maji hayo aliyoyataka ili kuweza kutibia kiu yake. Kama walivyonena wahenga kuwa siku zote mtafutaji hachoki, na hataftaye daima upata. Baada ya kuwa ameyavuka mateso mengi ya kulivuka jangwa, hatimaye aliweza kufika katika nchi nzuri sana. Nchi hile ilipendeza mithili ya rubi na lulu. Hakika ilikuwa ina majengo mazuri yaliyokuwa na nakshi za aina mbalimbali. Kisha ndizi akaweza kumpata mwenyeji wa jengo lile. Mwenyeji huyo naye alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni papai. Hakika alimpokea kwa nderemo pamoja na vifijo katika jengo lile lilokuwa zuri, na kamwambia kuwa hajisikie kama yuko nyumbani. Oh, mtembezi ndizi, karibu katika jumba zuri la kifahari. Hapa unapata chochote ukitakacho, kiwe chakula, vinywaji na maradhi mazuri. Karibu katika jumba hili la kifahari. Utaishi hapa siku zote za maisha yako na wala hutoweza kuona taabu ya aina yoyote. Nikukaribishe katika jengo hili zuri lililotiliwa nakshi kila pahari. Ndizi maisha yake yakawa ya kifahari, aliishi mithili ya mfalme, naye hakuweza kuionja taabu yoyote katika jengo lile zuri. Maskini Tikiti hakuweza kulifikia eneo lile alilokuwa akilitarajia, kwa kuwa alipotea njia kwa sababu ya jengo kuwa kubwa, na hivyo Tikiti akafa kwa njaa pamoja na kiu.